Mogi TV. Wadhi gwenge ma kadhad na mchumbi anyola miyo moro mowuok Shanzu Mombasa. Mano witonge mane piny Lebanon dweche ariyo mokalo. Koro ywak ne piny owacho mondo miyo jolgi e yor kelo ringre nyargi no e pacho ka ywak makama ne gichwalo kalore gi pek magikoni gikale ahinya ni mar miyo ne rik oweyo tij ot kama ne utie kendo ne koro ne mana ng'ama manyo kibarua e pinyno. Joja oko miyo ler. Gweng' ma Shanzu Pendua e od bura ma Kisauni Mombasa. Kae ne wayudo karumbi mar lit kod kuyo kwa kwanyuola mar miyo moro mane wito ngimane piny Lebanon kuma ne udhi manye tij ot. Kae familia mare kotelne kod jaode Mwero Ngala koni nyaka ne otho dweche ariyo mosekalo, chenro duto magisetemo mar kelo ringre dala osebedo kagore e Luanda. Kapata habari hii Novemba tarehe 24 kama amevamiwa na wenzake, ameumizwa kichwa. Sasa nilivyomtafuta siku hiyo ndo tukazungumza, mimi na yeye alikuwa hawezi tayari kuongea. Kama siku ya pili yake nikaambiwa amefariki. Sasa hii inaelekea miezi miwili. Tumejaribu kufuatilizia vile mwili utafika hapa Kenya, lakini tumegonga mwamba. Hatujapata njia. Tumefuata makansela, tumejaribu kuuliza majirani, marafiki kama tutapata msaada, lakini kila kitu kimefungika. Basikia vibaya sana. Watoto wanalia kila siku. Baba mama yuko wapi? Kula sisi wenyewe ni shida. Saa zote utafikiria atakuja lini? Saa zote utafikiria tufanye nini? Tunachanga mchango kidogo lakini hautoshelezei. Ambao hawa kubwa ndio kutusupport. Pek gikoni biro ni mar ne weyo tich e dala mane otiye kaluwore gi midhieche mane okale, kendo koro ne en mana ng'ama goyo kibarua e kinde mane masira no ojuke. Ywak gi maduong' koro en ni piny owacho donjre wachno mar jologi e kelo ringre e pachoka. Wanasema hakuna embassy ya huko, sasa wanatumia embassy ya Kuwait. Sasa kila siku tunaambiwa tusubiri mpaka leo. Kwa hivyo tungeomba serikali ingilie kati haya maneno, tuwe tutapata msaada, tuwe tutasaidika, angalau huu mwili uje nyumbani, uje uzikwe, kwa sababu watoto kila siku sasa wanauliza mama atakuja lini. Mara mwisho tuliongea alisema mimi karibuni naja nyumbani, lakini safari ya kuja nyumbani ndio hivyo haijafika mpaka saa hii. Alifariki ikiwa tulikuwa tumeongea akisema nakuja nyumbani, na ndio hivyo sasa nyumbani hajafika, na ndio ni kifo mpaka saa hii bado hatujapata njia ya kumleta nyumbani. Komachielo ne bende gikwayo piny owacho mondo miyo tim nonro matut ewi tho mare bang' yango ne ywaruok mane obedogo gi jowetene ema chalni ne okelo tho mare. Hatuna msaada wowote, tunataka mama aje Kenya. Na yule alofanya vile apate adhabu kama vile alivyofanya. Serikali ichukue mkondo wake, ichukue sheria yake, tujue amechukuliwa sheria. Manake asipochukuliwa sheria, kesho tena atafanya jambo kama lile. Ningetaka sheria ifatilie kulingana na huyo mtu pia ambaye amefanya hichi kitendo, kwa sababu pia ni Mkenya na yuko huko Lebanon. Justice ifanyike kwa huyu marehemu, tupate haki yake pia, hata kama yuko huko, hata kama atakuja Kenya tupate haki yake hivyo hivyo. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Wadhi Migori, chenro magedo magute mane ogiyot